even the constitution recognizes language and culture. Ndio maana tumekuja hapa kusherekea utamaduni wa Kitaita. Ndio maana mimi hata nikaenda kasherekea utamaduni wa Kimasai, hata nikiitwa utamaduni wa Kikamba nitakuja. Utamaduni wa jamii ya Taita ulikuwa kivutio kikubwa wakati wa tamasha la utamaduni la wadi ya Marungu iliyofanyika Maungu chini ya Bongara wa Wakitina. Shughuli za kitamaduni, mavazi ya asili na nyimbo za jadi zilionyesha utajiri wa urithi wa Taita. Mwanzilishi wa Shangaishi Foundation, Christopher Shangaishi Mwanjala, alipokelewa kwa heshima kubwa, huku wakazi wakionyesha mapenzi na kutambua mchango wake katika kuinua na kuunga mkono jamii. Akizungumza katika hafla hiyo, Mwanjala alitoa wito wa kuhifadhi na kulinda utamaduni wa Taita Taveta, akisisitiza umuhimu wa umoja wa jamii. Alisema jamii haipaswi kuruhusu mila na desturi kupotea, akionya kuwa mwacha mila ni mtumwa. Nikiitwa watu kwa sababu mahali tunaelekea hiki kizazi tunachokikuza, there is something kwa kizungu inaitwa knowledge management. Sawa sawa Wakati unakuwa lazima uweke ile uinstill kwa mtoto mdogo kitu fulani ama ajue mahali alipotoka, kwa sababu hata saizi mimi nilizaliwa wakati wa msimu wa njaa, so inaitwa Mwanjala ama namna gani. Shangaishi nilipozaliwa nilipewa jina la Shangaishi. Shangaishi ni jina la Kitaita, inamaanisha isangaibishi. That means isanga ni nini kwa Kiswahili? Nchi. Kwa hivyo nilipozaliwa niliitwa nchi mpya. Tunataka tuone Voi mpya. Ndipo nilipenda nataka nione vile tutadumisha. Time inafika hii culture Taita tufanye kitu inaitwa ecotourism. Through Shangaishi Foundation, I'll try my best. Kitu inaitwa wakati tuna display culture, watu wanaona Taita walikuwa wanafanya nini. Wataita walikuwa wanapika, Wataita walikuwa wanasaga mahindi hapa. Mimi nimepitia nikisoma nikiwa mdogo, nakumbuka nilienda kwa nyanya. Nakutoa historia yangu kwa sababu nyanya yangu ametokea mahali inaitwa Moroni. Kwa tunaitwa kitu inaitwa kipunde. Kipunde ni mahindi inatwangwa na mbichi, then inafungwa na matawi, alafu inakuwa kama keki. Unajua sisi tunakula keki. Sisi tunakula keki ambayo imetengenezwa na mahindi mabichi ambayo yamesiagwa, ambayo ilikuwa ukikula tamu sana na chai asubuhi. Sasa unaona kama vitu kama hivyo mkipikiwa si raha. Kuna kitu tulikuwa kitambo hatuna pesa za kukula mchele. Tulikuwa tunafanya kitu inaitwa kimberere. Unajua kimberere? Unachukua kile kisiagi na mkono na huo una stamina. Na kwa maana maana mnaona wengine sisi ni wanjb. Hatunoni kwa sababu tulikuwa unasiaga ile mkono. Unaenda unatwanga kwanza, unaleta mahindi, unayaweka hapa, unayatwanga. Ukitwanga mahindi hapa, mnabeba sasa na hiki kinaitwa kile kikapu.
mnaenda pale, alafu mnaeka, mnaanza kusiaga. Sasa mnapasua vipisi vidogo vidogo, alafu ikipikwa inakuwa kama mchele, kama mseto. Tamu sana. Najua watu waliyapitia haya. Ni kile kitu nataka kuambia na nawaeleza kwa sababu ni culture. Kama sio culture, basi wengine wetu tungekuwa hapa kueleza kile tulichokiona tukiwa wadogo. Wengine wetu sisi tumezaliwa kwa shida. Nilipoingia kazi nilirudi na kujisomesha. Nikasoma degree yangu ya kwanza, nikasoma masters. Ninapoongea research yangu nilifanya mambo na Taita, kwa napenda Taita kwa masters. Sasa hivi nimaliza PhD culture policy. Wapi sasa tunakueleza? Yao tunakuja kugraduate hapa ni kuitwa daktari. Ngine jono yangu ya kwanza itakuwa ni culture, ambapo nitakuwa na angalau utamaduni wa Taita. Sio kitu kizuri. Wakati naenda kuimplect ile recommendation, basi natakikana kuchukua wale wasukume ile recommendation bali natakikana hizo. Si sawa sawa? Na nataka nieleze kitu. Wakati naenda mahali, ukute chakula sima peke yake. Ukikula hiyo sima ina ladha. Lakini ukiona kuna mboga, kuna nyama, kuna tomato, kuna vitunguu, ndio maana unasema Wataita lazima kuna Mkamba, kuna Masai, kuna nani, ndio ule ugali unakuwa mtamu zaidi, unakula na unashiba. Ama namna gani? Lakini ukikula sima peke yake inakuwa mzuri. That's why you have to be associated. First utakuwa kama sima, ndio maana unaitwa sima. Lazima uwe na mzizi wako mahali umetoka uitwe ndio uongezewe. Sasa ukiitwa mboga, ukileta sukuma wiki, ulete kitunguu, ulete tomato, samahani sana ni alam, kwa sababu wakati uko kazi lazima wewe anaelewa. Lazima ujikumbushe mahali unatuma kitu. Sasa lazima wakati unakula, lazima ndio maana nasema lazima ndio wewe ujulikane na kuheshimika. Lazima wewe kama usikae kama si ndege si nyama. Lazima wewe ni nyama. Sasa yaani uonekane umetoka mahali, usiwe si ndege si nyama. So lazima uwe kuheshimu, lazima uwe na mahali umetoka. Sasa maana tunaenzi Taita na tutazidi kuenzi. Alafu hizo zingine tukija kuongezea inakuja inaitwa Wataita na Wataita kama namna gani. Sio hivyo hivyo. Na foni iliyojengwa kuunganishwa na viungo vitunguu, mafuta ili kutengeneza mboga. Lakini ingesimama peke yake ingekuwa inaitwa Taita ama Taita constituency. Ingekuwa ina ladha nzuri, sio? Lakini si imechanganywa na hivyo viungo vyote ndio ikajeza constituency. Hata ukienda kwa bustani ukute ile maua kitambo tuko na vitambaa tukiwa tumefiliwa, tuko tunaweka maua mengine hivi, sio? Ukute maua yako peke yake red, alafu pia ukute maua ya white, ukute tena kuna mti fulani mnazi, kuna nini hiyo garden sio iko nzuri sana, inameremeta. Basi ndio tunataka kila culture ikionekana inajulikana vile ilivyo, alafu zikichanganyika zote inakuwa kitu ambacho kinaeleweka. Viongozi mbalimbali waliohudhuria akiwemo MCA wa wadi ya Marungu waliunga mkono wito huo na kuhimiza wazazi kuhakikisha watoto wanajifunza na kutathmini utamaduni na desturi za Taita, hasa katika enzi ya teknolojia inayohatarisha urithi wa jadi. Pia walisisitiza kuwa watu wa Taita Taveta wanapaswa kubaki wamoja bila kugawanywa na tofauti za kisiasa. Tamasha hilo lilifanyika siku chache baada ya UNESCO kuitambua rasmi ngoma ya kiroho ya Mwazindika na kuiorodhesha kama urithi wa kitamaduni usioshikika unaohitaji ulinzi wa haraka, hatua iliyopokelewa kwa furaha na viongozi na wananchi. Mwanjala alisema kupitia Shangaishi Foundation ataendelea kushirikiana na viongozi wa ngazi za chini ili kulinda utamaduni na kubadilisha maisha ya jamii, akisisitiza kuwa yuko tayari kusimama na watu wake wakati wowote. Ukiona leo
uko na Orengo, uko na Raila, uko na anaitwa nani, Joho na wengine wamejifunza kukuza viongozi.